Naomba tena ni kukaribishe sambamba zaidi popote pale vipo shabiki langu namba moja, mdau na mshabiki wa vigongo vilivyokuwa maridadi, maridhawa, vya kupendeza na kuvutia pia, venye kuweza kutupa burudani lakini pia kutupa somo. Yes, alright, basi tukiwa tunazidi kuendelea na mfungo safi kabisa wa Kwaresima, tumesa tunakaribisha ndugu zetu wa Islamiki katika mfungo wa Ramazani, tukiwa tuta katika ile haki na kweli ya kuweza kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kwa maana yeye ndiye na yeye ndiye mwanzo na mwisho. Kwa hiyo basi inafaa sana kumkumbuka katika funga zetu, kufanya sala na ibada kwa kila wakati, ili basi kuweza kuyafuta madhambi yetu, tupate nafasi nzuri siku zetu za mwisho, kwa maana tunasubiliwa katika siku ya mwisho tukahesabiwe na madhambi yetu. Kwa hiyo haina haja ya kuyakumbatia wakati bado upo wa kutubu katika funga zetu zote. Bwana, hii ni sauti ya DJ Shizzol, Imetafsiliwa the boy Mr. Dimpo, sauti ya mamlaka. Inapenda tena kukaribisha katika bonge la mashine, bonge la jabari, unaweza kuita the track. The track katika sehemu yetu ya 21. Tukawa tunazidi kusonga mbele kama kawaida yetu. Lakini tambua tu ya kwamba tu sambamba zaidi na mafia respect.com. Hawa unaweza kupata pale Google ukiandika tu mafia respect.com.com. Utapata, utakutana app safi kabisa pale, ama website iko pale imeandikwa mafia respect.com. Huko ndani utakuwa unaipata mashine hii hapa na zingine zote kali za madije wa kali wa Tanzania. Utakuwa unaipata moja kwa moja. Kwa ni wewe tu uliyesalia. Kule hakuna malipo, hakuna kiingilio, ni bule kabisa, bule. Asante. Na sasa ni kupeleke rasmi katika episode ya 21. DJ Shizzol, Imetafsiliwa the boy Mr. Dimpo, sauti ya mamlaka, kama nilivyokujuza, nipo sambamba na wewe mwanzo mwisho, yani mwamwihi. Alright, basi tunazidi kusonga mbele, hatuna habari mingi, hatuna maneno mengi ya kupoteza time. Katika episode ya 21, wanaita the track, mashine moja safi sana. Natumaini utakome shanza kuikubali. Na nakwambia tu kwamba hii ni hatua ya mwanzo, bado kuna kucha, sio kawaida. Basi bwana. Mazungumzo dhidi ya watu watatu yalikuwa kizidi kuendelea. Mazungumzo ambayo yameitishwa na mzee wa kazi Kuiao Hanshin, ambaye ni moja kati ya waathirika wa kituo cha kulea watoto yatima ambacho kinaitwa Beyang, ambacho kwa kinapatikana ndani ya Shingnam. Haya, twende hapa. 14年能让一个魔鬼从地狱. Sifikiri kama jambo hili linaweza likawa ni rahisi rahisi tu kama vile ambavyo unavyoweza kudhania. Ukumbuki maumivu ambayo roho, nafsi nyingi ziliweza kuyapitia. Anaambia kaka mkubwa, ndio maana tuko hapa kwa sababu ya kuweza kuliweka sawa jambo hili. Mheshimiwa, unamwelewa anachokisema huyu? Inezikawa simple, kawaida tu hivi, bila gharama yote ya malipo ya chochote ambacho kiliwahi kutokea. Bwana huyu, mazungumzo yake yalikuwa ni ya kiutata. Hata please D, yani rahisi hato hiko asaka miyako, alikuwa akimsikiliza kiumakini, lakini ndani yake aligundua kuna jambo. Okay, sawa bwana, tume kusikiliza mengi uliozungumza. Nashukuru sana kama umeweza kunielewa. Nashukuru sana kama umenielewa. Hana mambo mengi, akanyanyuka zake. Lakini nafikiri kikao hakijakwisha hapa. Kuiao Hanshin akaondoka na kuweza kumwacha pale. Lilo shuye pamoja na raisi wamesikilizia. Wakati huo ilikuwa ni maeneo fulani usiku umetulia. Sasa inspector Liao Shimui yuko sambamba na mwamba bwana Zeng Jiang, piga story mbili tatu.
Leo bwana Liao Shingui alikuwa anataka kudadisi life la huyu jamaa na mambo ambayo either alishakwisha kuyapitia nyuma kwa sababu kuna kitu anakihisi mbele ya huyu bwana. Nashukuru kwa hiki kidogo ulichoweza kuniambia afu mwamba akatembea na mimi. Lakini inspector huyu hamuaminigi sana Zeng Yang. Hajawahi kumuamini hata siku moja. Lakini Zeng Yang anajiwaga nini anachoweza kufanya? Basi bwana. Ikawa ni majira asubuhi. Mkuu. Wewe. Ni muda mrefu sana ulikuja onekana. Nafikiri hakuna sababu yote kuniuliza niko wapi. Anasema tulikuwa na mawazo na tulikuwa na wakati mgumu kwa sababu mkuu. Naye pia aliondoka akawa ameelekea kwa bwana Raisi. Kuna shida yote? Kiukweli juu ya hilo sina udadisi wa aina yote. Na sina uhakika wa jambo lolote. Anasema nafikiri itakuwa ni salama tu, hakutakuwepo na sababu yote sisi kuingia na wasiwasi. Ni kweli unachokisema, lakini yule ni mkubwa wetu, tunapaswa kujua na kuelewa zaidi wapi ambako aliko. Nani tena huyo? Pale pale kuna ndinga mbili zinatimba. Jipu. Mzee wa kazi. Kiao Hansheng aliletwa na mwamba anaweza kumuita ikuko. Aliambiwa nafikiria nimekufikisha na hapa ndiko ambako anakoishi ndugu yako Leo Shuyei. Oh. Hey, au. Jali lai kwiko. Karibu sana ndani mheshimiwa. Karibu. Karibu, karibisha ndani. Jamaa anasema nashukuru sana. Ah, haina haja ya kunishukuru bwana. Karibu ndani kwa ajili ya mapumziko kidogo. Tamsubiri mkuu. Okay. Sasa Odingi ameomba kuja kwa huyu bwana aweze kumuita Leo Shimui. Sasa sifahamu kwa nini amekuja, lakini mtu ambaye kwa sasa ameamua kufanya mambo yake kwa akili sana na akiamini nini anachokifanya ama akitambua nini anafanya. Chini ndio huiso xiuxi xia. Daren. Daren jiji xiuxi. Shi. Aliitwa kija kazi moja na kupewa majukumu aandae chumba kimoja kwa ajili ya mgeni. Xiuxi nchi. Karibu sana mheshimiwa. Okay. Karibu sana. Odinga ni heshimika sana, ni mtu mkubwa, ni mtu mwenye heshima zake. Lakini kwa mambo ambayo aliwahi kumfanyia ni mambo mabaya. Haswa katika zile harakati Mjapani alikuwa anajaribu sasa kuchukua nchi kutoka kwa China. Kwa hiyo kuna baadhi ya viongozi wa Kichina waliwasaliti viongozi wenzao au kwenda katika njia ama kwenda kumpa nguvu Mjapani. Ndio hawa wakina Liao Shuyei. Sasa anashangaa mwamba wapi amemtimbia kwake. Alichokifanya alipiga magoti chini. Anamwambia kaka anaomboeza kunisamehe. Nisamehe mkuu, najuta kwa makosa ambayo niliyafanya bila kujua angekuwa yananigharimu kiasi gani. Nafsi yangu haina amani tafadhali. Msamaha wako ni muhimu. Ambia nyanyuka. Nafikiri yale yaliyotokea ndani ya Beyang hayatoshi kulipo kwa magoti yako wala hayatoshi kulipo kwa neno lako hili la kuomba msamaha. Hao. Wolai tini shuo. Ni wufei shi xiang wen wo liang yang dongxi. Yige shi yuxi, yige shi Q81. Nimelala jana usiku mzima nikifikiria msamaha ambao ningeweza kutoa dhidi yako. Lakini bado inaniwia vigumu sana. Lakini nitafanya nini sasa kwa wakati huu? Sina nguvu ya kumwadhibu mtu yote. Amwambia bado na nafasi ya kufanya chochote. Una nafasi ya kufanya kila ambacho nakiona kiko sahihi. Bado hujaipoteza nafasi yako. Dago. Kaka. Bado hujapoteza nafasi yako. Kwa hiyo
bado na wakati mzuri wa kufanya kile unachokiona kinastahili. Ni hai zhen shi lian pi. Unazungumza vizuri sana tena kwa kunyooka. Tingqilai. Tena haupindi pindi. Wei wo zhaoxiang. Lakini. Na. Ni shi xiwang wo. Unaweza kunisaidia ni njia gani sahihi ya kufanya? Wo hai ba shou li. Angarau kasi ama walau tu tuweze kuyasahaurisha maumivu ama kuyapoteza maumivu. Chaoshangu. Yale ambayo yalitokea ama kuzisahau nafsi ambazo ziliweza kuteketea. Ikipatikana njia hiyo, nafikiri mimi sitakuwa na jambo lolote la kuleta kipingamizi wala kuketi nawe meza moja kushiriki chochote, kuishi pamoja katika jengo kubwa kama hili na kufanya kila kitu kwa pamoja. Afudingi hajapoteza time, akanyanyuka ghafla akajisikia vibaya. Kumbuka alikuwa bado ana maumivu, kuna risasi ilichapagwa katika mbavu changa. Kwa bado kidonda hakiko okay, hakijapona. Alijikuta mzee mkubwa anapoteza zake kufahamu. Ilibidi atafutie sehemu nzuri ama katika chumba safi kwa ajili ya mapumziko, na akiwa chini ulinzi mkali wa Xinjiang. Lingi anapata fahamu zake. Choka shini. Kijana uko hapa? 249. Hakika nashukuru sana kwa kuweza kuokoa maisha yangu. Kenye. Nashukuru sana. Kina katana na mkabizi barua. Ilikuwa inasemaje atijui. Huyo Dingi anawafahamu wa vijana wote. Kwa hiyo huyu unayehitaji kumfikishia ujumbe kwa njia hii. Karatasi hii au barua hii ilikuwa inamaanisha kijana huyu anatakiwa kufika sehemu gani katika siku inayofuata. Na alielewa nini cha kufanya kwa wakati huo. Dingi yuko hapa amesikilizia tu. Hazamiao. Vipi hali yake? Tuko kaisha. Nafikiri bado hajapata kabisa fahamu zake. Hali yake bado si nzuri. Inga imeshimamoto. Anahitaji kupata muda mwingi wa mapumziko. Sasa ajabu jamaa amedanganya. Dingi akaona hapa ni kabidi aingie chumbani. Anaingia chumbani. Ha. Anakuta kitanda kiko empty. Yuko wapi? Hakuna raia. Ni barua tu iko pale. Tena ni kama barua ya mwaliko. Yaani ni misili ya kadi. Anasema isome vizuri ndugu yangu na ufuate maelezo. Chumba, barua inasema na kualika katika jengo linalopatikana Shengnam, yani jengo la kituo chetu cha zamani cha Beiyang. Kwa hiyo amealikwa Dingi afike huko. Lakini kumbuka kwamba hata bwana mdogo amepata barua. Yaani amekabidhiwa kikaratasi. Huko kuna mtu anakula mbata. Ndio mkuu, napokea adhabu. Unaweza vipi kumpoteza? Sasa kumbuka bwana Toto. Kiao Hangsheng alikuwa chini ulinzi wa ikuko. Hadi pra, hadi wakati anampeleka kwa yule mzee bwana Sheng yule bwana Sheng. Lia wanamuita Liao Sheng yeye. Sasa amempoteza kizembe. Na Yuxi na? Wacaje Yuxi inga. Tukiachana upande huo. Basi inspector alikuja moja kwa moja kwa mzee wa busala ambaye amekuwa akifanya kazi kwa muda mrefu. Na amekuwa akimpa njia nyingi za kufanya kazi. Hotianjin Tewu Chu. Chizhibuzhidao zhenxie shiqing. Kitu ambacho kichukua kinampa utata. Inspector Liao Xingui. Kuna watu ambao bado hata pia anashindwa kuwatafakari na kuwapatia majibu. Hususan Zhenjiang pamoja na mtoto wa kike wanaweza kumuita Yuzi. Lakini alikadhalika binti ambaye wanamuita Zen Raulao. Basi hebu tuende sambamba katika sehemu inayofuata. Episode inayofuata ni 22. Kuna mengi ya kwenda kufahamu. Tunataka tufahamu barua ambayo ameipata Zen Jiang, lakini pia kadi aliweza kuipata bwana mkubwa anaweza kumuita Lilo Shimuye. Inamwalika kwenda wapi? Na bahati mbaya amealikwa kwenda katika jengo la zamani ambayo ilikuwa ikilea watoto yatima ambao liliwakaga moto. Jengo ambalo linafahamika kama Beiyang ndani ya mji mdogo ambao unaitwa Shengnam. Basi tuende sambamba kwenda kutambua mengi sana ambayo bado amejificha katika mashine safi anaweza kuita inatambulika kama The Track. DJ Shizzol niko sambamba naye mwanzo mwisho. Hebu tuungane basi katika nafasi iliyofuata kwa sababu yaliyo mengi zaidi yako mbele katika episode hiyo ya 22.